utani wa ngumi na mimi naitwa Chumvi Nyingi, mzee wa kiki kwa pikipiki. Leo niko na Profesa Kachumbari. Huyu ni mchambuzi na mchambaji maarufu kutoka chuo kikuu. Profesa, nchi unaionaje? Nchi inajengwa kwa maana ya kujengwa. Tukianzia kwenye mikataba madini, miradi mikubwa ya umeme na miundombinu. Na ni miaka mitatu tu, madege makubwa yananunuliwa kufufua shirika la ndege. Lakini kuna watu fulani wanalalamika, wanasema hawako huru kufanya siasa. Tuwaulize walipokuwa huru, waliutumiaje huo uhuru waliopewa miaka yote? Zaidi ya kumkebei mkuu wa nchi kwa kumwita dhaifu, anachekacheka, anasafiri ovyo. Hiyo midege mnayonunua inanisaidia nini mimi huku Ludewa niliko? Kwani ule uwanja wa mpira unakusaidia nini huko Ludewa?